Mlango wa tatu. Ndipo Sulemani akaanza kuijenga nyumba ya Bwana huko Yerusalemu, juu ya mlima Moria, pale Bwana alipomtokea Daudi babaye, alipotengeza mahali pale alipoagiza Daudi, katika kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi. Akaanza kujenga siku ya pili ya mwezi wa pili, katika mwaka wa 4 wa kutawala kwake. Basi hii ndiyo misingi ya majengo ya nyumba ya Mungu aliyoiweka Sulemani. Urefu wake kwa mikono ya cheo cha kwanza ulikuwa mikono 60, na upana wake mikono 20. Na ukumbi uliokuwa mbele yake, urefu wake kadiri ya upana wa nyumba ulikuwa mikono 20, na kwenda juu kwake 120, akaufunikiza ndani kwa dhahabu safi. Nayo nyumba kubwa akaifunika miti ya miberoshi aliyoifunikiza kwa dhahabu safi, akaifanyizia mitende na minyororo. Akaipamba nyumba kwa vito iwe na uzuri, nayo dhahabu ilikuwa dhahabu ya Parvaimu. Tena akaifunikiza kwa dhahabu nyumba na boriti na vizingiti na kuta zake na milango yake, akachora makerubi kutani. Akaifanya nyumba ya patakatifu pa patakatifu. Urefu wake kadiri wa upana wa nyumba uliokuwa mikono 20, na upana wake mikono 20, akaifunikiza kwa dhahabu safi na talanta 600. Na uzani wa misumari ulikuwa shekeli 50 za dhahabu, akazifunikiza orofa zake za juu kwa dhahabu. Na ndani ya nyumba ya patakatifu pa patakatifu akafanyiza makerubi mawili ya kuchonga, wakayafunikiza kwa dhahabu. Na mabawa ya makerubi hayo urefu wake ulikuwa mikono 20, bawa moja mikono 5 likiufikilia ukuta wa nyumba, na bawa la pili mikono 5 likishikana na bawa la kerubi la pili. Na bawa la kerubi la pili lilikuwa mikono 5 likiufikilia ukuta wa nyumba, na bawa la pili mikono 5 likishikana na bawa la kerubi la kwanza. Yakaenea mabawa ya makerubi hayo mikono 20, yakasimama juu ya miguu yao, na nyuso zao ziliielekea nyumba. Akalifanya pazia la samawi na urujuani na nyekundu na kitani safi, akaifanyizia makerubi. Tena akafanya mbele ya nyumba nguzo 2 za mikono 35 kwenda juu kwake, na taji iliyokuwa juu yake moja moja ilikuwa mikono 5. Akafanya minyororo ndani ya chumba cha ndani, akaiweka juu ya vichwa vya nguzo. Akafanya makoma mangamia, akayaweka juu ya hiyo minyororo. Akazisimamisha nguzo hizo mbele ya hekalu, moja upande wa kuume na ya pili upande wa kushoto. Akaliita jina la ile ya kuume Yakini, na jina la ile ya kushoto Boazi.